Natusatulia. Nani, hapana soma mbele, simama kwa spesi yako. Arudi ndani tena. Akitoka nje ya geta anaenda kiendani. Asirudi tena. Ama namna gani? Asirudi. Sawa. Na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hamjambo. ODM. Watu wa Teso ODM. Tafadhali hiyo sauti iende juu kidogo. ODM. Asante sana mama zetu wa Teso, baba zetu wa Teso na vijana wetu wa Teso. Mimi niko hapa kama kijana wa baba Raila Amolo Odinga na nimekuja hapa kwa niaba ya ndugu yetu rafiki yangu Imwatok kuja kuangalia kwamba wana Teso wanasema namna gani. Na pia kukuja kuwashughulikia katika mkasa ambao mmepata, janga ambalo limekuwa na maji na niposa tuko hapa leo. Lakini nitakuwa na machache ya kuzungumza kwa watu wa Teso. Watu wa Teso tulipotoka kule Nairobi na kabla baba aende amesema pesa ya rafiki yangu mbunge ambaye tarajiwa na kiongozi wa hapa Teso pesa yake ya shilingi 1100 ambaye anasindikizwa mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga ndio hii hapa pesa taslimu 1100 anamsindikiza. Watu wa Teso hoi! Teso hoi! Sasa wana Teso, mimi niko na mambo machache ya kuzungumza kuhusu chama chetu cha chungwa na kuhusu mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga na nimalizie mambo yenu na hapa Busia. Jambo la kwanza ningeomba wana Teso kwamba kwa sasa tunaendelea na usajili wa chama cha chungwa na endapo kama hujajisajili katika chama cha chungwa uweze kujisajili. Chama cha chungwa kinajali maslahi ya watu wake. Niposa leo tuko hapa Teso kuhakikisha kwamba Wateso ambao wako hapa na ambao ni watu wa baba ambao wameathiriwa kuhakikisha kwamba wamepata chakula, wamepata nyumba ambazo zimeharibika na ile kidogo ambayo tumewaletea na ile mingi ambayo tunaenda kuongezea. Tafadhali wana Teso, tunaomba kwamba mbaki katika chama cha chungwa. Tunaelewana kwamba mnabaki katika chama cha chungwa. Wateso mnabaki katika chama cha chungwa. Kama kijana wa baba, lakini roho yangu imekwazika kidogo. Jana kuna mheshimiwa wenu hapa ambaye amekuwa gavana miaka 10 na akawa mbunge miaka mingine na akawa waziri. Mimi namuomba mheshimiwa jamani kwamba wewe katika nyumba yako ikiwa kama unadharau mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga, bibi yako anakula katika chama cha chungwa, anakula mshahara wa chama cha chungwa, kwa hiyo heshima mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga. Hauwezi kuwa gavana miaka 10 alafu unasema unatamani barabara za Bungoma. Hiyo miaka 10 mbona hukutengeneza barabara hapa Teso? Hiyo miaka 10 ulikuwa mbunge na ukawa waziri, mbona hukusaidia Wateso? Wateso, mimi nataka kuambieni kwamba mko na kijana ngangari ambaye ni wewe matoko hapa. Ikiwa kwamba huyu kijana angekuwa goigoi, hii chakula haingekuwa hapa leo. Huyu kijana alipowekwa katika meza ya kushughulikia mikasa, alihakikisha kwamba chakula itafika Teso. Imefika, itafika. Sasa imefika, itafika. Nairobi kuko na eneo bunge 17. Hapa Busia mko na eneo bunge ngapi? Mko na eneo bunge 6 peke yake. Si kweli? Ikiwa huyu kijana wenu ambaye ni ndume ya Nairobi ameshikilia eneo bunge 17. Sasa kamoja ka hapa na hii 6 ya hapa, si huyu kijana anaweza kufanya maneno? Huyu kijana tukimwangalia si uko sawa? Huyu kijana Teso kukiwa na maandamano kule Nairobi amekuwa akisimama na mheshimiwa baba Raila Amolo Odinga. Na niposa tuko hapa kuambia Wateso kwamba baba Raila Amolo Odinga ametuma timu yake hapa kwa sababu mbunge wenu ambaye anauka Kaunya hajasa
msaliti baba na ako na baba. Niposa pia ameketi hapa leo kuhakikisha kwamba wanateso wateso lote wanapokea misaada kutoka kwa chama cha chungwa, chama ambacho kinajali, chama ambacho kinajua kwamba wananchi wake wanafaa kusaidika. Kwa mama wateso wee, vijana wateso wee, kina baba wee, ninapoendelea kumalizia, wanateso, mimi nataka kuomba jambo moja, kwamba ukifanyiwa fadhila, rudisha fadhila ile. Mtu akikupa heshima, akikuonyesha heshima yake, mrudishe heshima yake. Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga amesimama na wateso kwa miaka hii yote. Wateso walioko hapa, wateso wasiokuwa hapa, mimi naomba Baba Raila Amolo Odinga amewafanyia fadhila. Na hiyo fadhila rudisheni katika chama chake cha chungwa. Hakikisheni kwamba hapa Teso chama cha chungwa kimeshika pande zote. Ndugu kwani mtafanya hivyo? Wakina mama mtafanya hivyo? Hakikisheni kwamba hapa Teso leo tunaambiwa kwamba serikali ya UDA inazunguka hapa. Siko hapa kuongelea serikali ya UDA, lakini itabidi niongelee kwa sababu serikali ya UDA inanyanyasa wananchi wetu. Serikali ya UDA ambayo mnaambiwa hapa kila siku na kila mkaragosi ya UDA kwamba imefanya. UDA leo imeweka ushuru juu. Ushuru ambao unakuja mwezi kesho utakuwa ushuru wa kunyanyasa mteso hapa. Mimi naomba wateso na namuomba mheshimiwa ukakaunya, ukifika bungeni hakikisha kwamba mswada huu ambao unaenda kunyanyasa wateso haupiti katika bunge hili. Wateso, namalizia. Ni kwa sababu sikuambia kwamba natoka wapi. Kwetu ni kule Kakamega, natoka pale Mumiasi. Lakini niko Nairobi. Abadia Badohano? Abadia Badimo? Abadia Mlimo? Tafadhali. Mimi naomba ndugu zangu, Abadia Badimuno, mimi ni Teso uno. Abadia Badimuno, mimi ni Kakaunya uno. Abadia Badimuno, mimi ni MCO ni Ngosi wa ODM. Chama ni chama gani? Chama ni chama gani? Chama ni chama gani? Kupitia kwa baba Raila Amolo Odinga tupate kuni, tukapata mattress, tukapata blanketi, na tunaendelea kusaidia Wakenya wote katika nchi nzima. Tumeenda kule Mavoko kwa kina Kalonzo, tumeenda Nairobi mpaka Madare, leo tuko hapa Teso. Na baba akirudi alisema kwamba tutarudi na hapa Busia kwenda mpaka Budalangi. Mmetuunga mkono. Na pia wakati nilipenda kuja hapa, baba Raila Amolo Odinga aliambia nikifika hapa nilete salamu zake kwa jamii ya Wateso. Mmepokea? Una furaha? Watu wa baba wako hapa? Baba ameniambia kwamba kabla nipatie chakula hapa na msaada ambao tumeleta hapa, ya kwanza ameniambia anataka kuwashukuru sana kama jamii ya Wateso kwa kusimama na yeye miaka. Rais na watu wake ambao tunawaita mawaziri waweze kusimamia kwa nguvu ili wananchi wasiumie. Lakini kwa bahati mbaya tuko na serikali ambayo imelaaniwa. Juzi mlisikia kwamba hiyo serikali ilienda kachukua sumu ikaweka katika gunia na ikaiita kuwa mbolea. Ikaweka mbolea ya sumu. Hii mvua ni laana kwa sababu hao watu waliweka wananchi kila pahali kwa mashamba ya wananchi Kenya nzima. Na Mungu akaona kwamba mvua ikuje yoshe hiyo mbolea. Halo? Lakini kwa bahati mbaya hiyo mbolea ilikuwa mingi sana, mvua ikakuwa mingi zaidi, najaribu kutoa hiyo mbolea yote ikatuletea madhara mingi. Lakini Mungu anasimama na sisi, hii mvua ikiisha mbolea yote itakuwa imeenda na maji. Oh,
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa niaba ya chairman wangu kijana mdogo ambaye ni chief guest wetu Senator wa Migori na patron wetu wa ODM Teso, Mheshimiwa Kaunya, director wangu wa chama ya ODM amenipatia certificate Nairobi mara tatu. Nikachaguliwa kama mtoto wa Teso. Akanipatia kiti kwa majority leader wa Kenya mzima. Mheshimiwa Dr. Dora Mwen, baba na shukuru. Na viongozi wangu wote wakiongozwa na kijana mdogo sana hapa Malaba Seso, kijana Ochan, ndugu yangu Mose baba, ndugu yangu King Leo Isoka, mama yangu Grace Olita, my youth leader Mkoya toka Nairobi paka hapa, na chief of staff wa baba wangu wa siasa Raila Injinia, Mheshimiwa Keta Onyango kutoka Dubai jana na make sure amekuja hapa kwa Teso. Watu wangu, sisi kama jamii ya Teso tumebarikiwa kuwa wangwana na kuwa wapole. Ndio maana wengine wamesema kwa historia tangu kuungwa kwa ulimwengu hakuna siku chama imeleta msaada kwa Wateso. Sisi kama jamii ya Wateso tumebarikiwa kuwa wangwana na kuwa wapole. Ndio maana wengine wamesema kwa historia tangu kuungwa kwa ulimwengu hakuna siku chama imeleta msaada kwa Wateso. Ndio maana wakati baba Raila Odinga aliponiita akaniweka katika kamati ya disaster, nikamwambia chairman wangu Eddie Senator, naomba tukifika Busia tuanzie Teso. Ni raha. Wateso wanahitaji ni kitu moja. Wanaidi Senator wetu mgeni mheshimiwa pamoja na patron wetu. Wateso kutoka Chelebu hadi Segero mwisho wa Mbale wanahitaji kitu moja. Inaitwa heshima. Ukituheshimu tutakuheshimu. Usipotuheshimu hatutakuheshimu. Kwa maana tulisema kama tuwezi kaa kwa meza, hiyo meza tutaipasua kila mtu akulia kuliae. Hii tenta hapa emuria kuliae. Hapo sawa kabisa. Jinsi mnaambiwa kwa majina, mimi naitwa Edi Okech. Naitwa Edi Okech na mimi ndiye senator wa Migori County. Lakini katika chama mimi ndiye mwenyekiti wa hii committee ambayo inaitwa ODM Disaster Response. ODM Disaster Response ni komiti ambayo ilitengenezwa na baba Raila Amolo Odinga ili tuangalie masuala ya kusaidia wale ambao wameathiriwa na hii janga ya floods ambayo inaendelea katika. Nimesema kwamba wanaenda kutoa kile ambacho inaitwa VAT kwa bidhaa ambayo ni muhimu zaidi katika jamii ndogo ndogo ambazo ziko mashinani. Kwa mfano mkate, wanasema kwamba mkate wataanza kuuza mara mbili ya pesa ambayo wanaweka leo. Ukiangalia mambo ya unga, wameandika pale kwamba unga pia wataanza kuuza kwa bei mara tatu kuliko ambayo ilikuwa pale. Mimi naomba ndio wewe Kaunya kwa sababu unajua nguo ambayo unapo pale katika bunge, u make sure kama ukienda pale kwa bunge ongea na watu wetu. Hata kama wale wanashinda kwa kura, sisi tupige kura ya mwananchi ili bei ya mkate iwe chini. Tupige kura kwa mwananchi ili bei ya ugali iwe chini. Na to defeat EFinance bill. Na watu ambao wanafuata Ruto kwa eneo hii
wachache. Kama mbunge hapa wa Teso South, ningependa kuambia ya kwamba saizi mambo ya housing levy ambayo imewekwa, hiyo housing levy tunaweka mswada katika bunge ili hiyo pesa ya housing levy wasiweke Nairobi, watakaza watu kutoka kwa Nairobi, lakini hiyo pesa wakuja hapa mashinani wagawie watu hapa mashinani. Ukipata mtu ana nyumba ambayo ni mabati, mpatie pesa ya mabati katika nyumba ya mabati. Na kama kuna mabati na ana simiti kwa nyumba yake, mpatie pesa kidogo, kama 30,000 atajiwekea simiti yake mwenyewe. Na kama kwa nyumba ya mabati na kwa nyumba ya simiti lakini ana hali ya kuweka stima katika nyumba, mpatie 50,000 atengeneze stima ikuwe kwa nyumba. Hiyo ndiyo mradi ya housing levy ambayo tunataka katika Kenya yetu. Sio ingine ya kwenda Nairobi, kapengeneza watu wadogo Nairobi, manyumba, alafu wengine wanachukua na kula. Hiyo ni kitu nataka kwamba ndugu Kaunya tupiganie kama tuko Nairobi, ili hata watu ambao wako mashinani wapate manyumba yao yawe bora zaidi wakati wa hii janga ya fulani. ODM kwa viongozi ambao wako hapa, executive director ya chama Dr. Adoro Mwen, senator wa Migori Edmund Kech, MP wa hapa Kaunya, mimi naitwa Keta Onyango, nimekuja hapa kwa sababu nimetumwa na baba Raila Amolo Odinga. Nataka baba akiwa London asikie sauti ya Wateso. Wakapo mikubali, wakapo mikubali kutumia baba salamu. Asanteni sana. Rafiki yangu Imwatok amesema nimeongea na baba tukija hapa. Baba amesema tulete contribution yake 200,000 Kenya shilling. Mepokea? Mepokea? Mefuria? Asanteni sana. Raha si raha. Iraha si raha. Hapana, wacha fikia pande hii. Iraha si raha. Ule mwisho ni raha si raha. Hapa je ni raha si raha. Wa mama mwe, iko kitu kwani kuna nini? Kwa hivyo Seneta wageni wenu, lazima niseme hivi. Kenye Wateso wanahitaji ni kitu moja. Wanaidi seneta wetu mgeni mheshimiwa pamoja na patron wetu. Wateso kutoka Chelebu hadi Segero mwisho wa Ngambale wanahitaji kitu moja, inaitwa heshima. Ukituheshimu tutakuheshimu, usipotuheshimu hatutakuheshimu. Kwa maana tulisema kama tuwezi kaa kwa meza, hiyo meza tutaipasua kila mtu kule chini. Na kwa historia wa Teso, mheshimiwa Duro Mwene, unajua kesho tutakuwa na function ya delegates kule no Teso. Sisi wa Teso tumezoea kwa historia kuzika viongozi wetu. Tumezika Udio Prom akiwa na risasi kwa kichwa kwa miaka 25. Tukazika hoja moja mo. Tukazika chakara. Wote walihandwa na wauni. Sisi kama vijana wa Teso, au kusema leo hapa, hatutaruhusu kijana mwingine ama kiongozi mwingine kuuliwa kama. Kwa sababu anazungumza nini? Ukweli. Tutasimama kwa ukweli na haki ya watu wetu. Na hiyo haki kwa baba Raila amepigania kwa miaka zaidi ya 55. Na sisi kama vijana wa ODM, baba wetu Odoro Mwenu ukiwa hapa na patron wetu Kaunya, asante mzee wetu, umetushika mkono. Sisi tuko tayari. Chuma na chuma itagongana. Ukikosa kuheshimu Wateso, chuma na chuma itafanya nini? Mimi ninaitwa chama wa maandamano pia na mzima.
Mzee amesema naogopa kitu tatu. Mimi naogopa kitu tatu pia. Moja, Allah Mwenyezi Mungu aliye juu. Na pili, baba wangu wa hapa wa kisiasa. Mungu wangu wa kisiasa. Anaitwa Injinia Raila Molo Odinga. Na ya tatu, ni uji moto. Sisi kama jamii tutasimama na chama ya ODM.